na kila somo kimempa mwalimu muongozo jinsi ya kuandaa ujumbe unaoitwa Mungu kwa mifano, kwa katuni, kwa michezo, kwa nyimbo mpaka mtoto aelewe Mungu ni kitu cha aina gani. Hayo makofi unayopiga ni kama vile huna mtoto. Piga makofi kwa Yesu. Wakati tukiwa kwenye maombi niliongeza idadi ya walimu wa watoto, naomba wasimame. Wasimame juu wote. Niliongeza idadi ya walimu wa watoto, naomba wasimame juu. Simama juu. Wote simama juu. Na walimu wale walokuwa wanaendelea simama juu, njoni hapa mbele. Njoni hapa mbele. Yokeni huko, yokeni. Mwanzoni tulikuwa na walimu 1, 2, 3. Tulikuwa na walimu watatu. Lakini nimeongeza idadi ya walimu wa watoto. Amen. Hello. Huyu ni mwanafunzi ila ana kipawa cha kufundishia watoto. Kwa hiyo ni mwalimu wa watoto. Wakati akiwa likizo atakuwa anafanya kazi ya kufundisha watoto hapa kanisani. Amen. Vitabu hivi sikutengeneza kwa ajili ya kuuza, nimetengeneza kwa ajili ya kuwasaidia walimu wa kanisa hili. Kwa hiyo nitawagawia walimu hawa hivi vitabu, vina miongozo ya kuwafundisha namna ya kufundisha watoto, na kuanzia Alhamis, Ijumaa na Jumamosi saa 11 jioni itakuwa ninafundisha hawa walimu. Alhamis, no, Ijumaa, Jumamosi na siku ya Jumatano. Alhamis tunaacha kwa ajili ya ibada, na siku ya Jumatano saa 11 nitakuwa nafundisha hawa walimu. Amen. Ila Jumamosi itakapofika saa 7 hakisha mtoto wako yuko hapa. Mwambie jirani yako hakikisha mtoto wako yuko hapa. Walimu wamejipanga vizuri sana kuhakikisha kila mtoto wa kanisa hili anamfahamu Mungu. Hakuna kitu ambacho unaweza kumsaidia mtoto wako kwa dunia iliyopo sasa hivi, hakuna unachoweza kumsaidia. Iwe ni fedha, iwe ni urithi wa mali na vitu vingine, hata ukimpa hivyo vitu kama hana Mungu haujamsaidia. Utakufa, utamwacha mtoto wako akiwa sifuri duniani na kisha moto wa milele. Ukifanikiwa kumsaidia mtoto wako akamfahamu Mungu, umefaulu na umemwachia urithi mkubwa kuliko wote hapa duniani. Sema amen. Kwa walimu hawa nawapa hivi vitabu. Nitaweka wakfu Jumapili na wagawia vitabu hivi kila mmoja cha kwake. Naomba kitabu kingine kicho kwapo. Okay. Okay. Aha. Hallelujah. Hebu inueni juu hivyo vitabu, inueni juu. Inueni juu. Mimi naomba picha. Wapiga picha wamekauka kama vile wamepigwa shoti ya Roho Mtakatifu. Hallelujah. Hebu wapigieni makofi walimu wetu.
Hawa wanakusaidia mtoto wako amjue Mungu. Hauwalipi chochote, wanatoa maisha yao na muda wao ili watoto wako amjue Mungu. Unanisikiliza eh? Tunatoa mamilioni ya hela kuwafundisha watoto vitu vya duniani na saa nyingine hata haviwasaidii. Unanisikiliza? Haviwasaidii. Hem, chukua ile bidii ulionayo kwa ile unaoingiza vitu vya duniani kwa mtoto wako. Hebu ichukue hiyo hiyo bidii kuhakikisha mtoto wako anaingiziwa vitu vya kimungu. Kuna mtu anielewa huko eh? Kuna mtu anielewa huko? Ushirikiano wako na unataka wewe na walimu hawa ni kuhakikisha unawaletea mtoto wakati tunapokuwa na mafundisho ya watoto Jumamosi saa 7, si ndio? Kuhakikisha unamleta mtoto wako hapa. Amen. Na unapompokea nyumbani kama ana maelekezo kutoka kwa walimu, hakikisha unayafanya kama alivyokueleza mtoto wako. Kama umepokea kamemo kutoka kwa walimu, hakikisha unafanya kama walimu walivyokuelekeza. Unanisikiliza? Unanisikiliza? Unaweza kupokea tunawaandaa watoto eh, watakaokuwa, wengine watakuwa wachungaji wa kesho, wengine watakuwa manabii wa kesho, wengine watakuwa mitume wa kesho, wengine watakuwa wainjilisti wa kesho. Amen. Unaweza kupokea kamemo kama mwalimu kanakuambia muamshe mtoto wako saa 9 usiku, aanze kuomba au uombe naye dakika 20 alafu mruhusu alale. Halo, mnanisikia? Unanisikia? Ukikipokea hicho kimemo, fanya hivyo. Mwambie jirani yako fanya hivyo. Akisha unamuamsha. Rudia tena, mwambie mwenzako akisha unamuamsha bila kumhurumia. Rudia tena, mwambie akisha unamuamsha bila kumhurumia. Amen. Usilee mtoto kama yai. Ndio kimwambie usilee mtoto kama yai. Hizo sauti sio za kwako bwana. Mwambie usilee mtoto kama yai. Rudia tena, mwambie usimlee kama yai. Siku akikuponyoka anasambaa. Mwambie ukimlea kama yai, siku akikuponyoka anasambaa. Unaanza kumtafuta, unaona maji tu. Amen. Mnanisikiliza? Kwa hiyo niombe ushirikiano wenu. Nitakuwa na walimu wao wiki hii, Jumatano na Ijumaa na Jumamosi. Jumamosi nitakuwa nao na tutakuwa na watoto wako pia. Na kuanzia hapo Jumapili utapewa utaratibu mpya. Hebu sema utaratibu mpya. Jumapili utatangazwa utaratibu mpya ambao watakuwa wameuandaa walimu au walimu kwa ajili ya kuwafundisha watoto wako. Amen. Mungu akubariki sana, wapige makofi, nitawaweka wakfu Jumapili baada ya kuwafundisha. Naweza kurudi na hivyo vitabu. Hicho kitabu ni cha kwako mwalimu, lakini nataka ukitunze. Ukitunze na mimi kuna wakati nitakuwa na uzuri kwa vipindi vya watoto, nisikilize mnabefundisha nilioelekeza huko. Haleluya. Uko tayari sasa? Uko tayari? Ibada ya leo ni ya kusifu na kuabudu, unabii na uponyaji. Amen. Umechoka? Kama umechoka ni kuruhusu. Umechoka? Bado umo? Mwambie jirani yako bado umo. Rudia tena, mwambie bado umo. Kama una zile ibada za kuangalia saa kwamba mchungaji ni dakika 20 tu amepewa, umeshafedi. Mwambie jirani yako hapa umefedi. Kama una zile ibada za saa na kama za bahuni, unaangalia saa 6 hiyo, saa 5 hiyo, saa 7 hiyo, umefanya nini? Umefedi. Hapa unamwabudu Mungu mpaka roho aseme imetosha. Na hata hivyo siku ya leo ni siku ya Bwana, sio siku yako. Mwambie nako leo ni siku ya Bwana, sio ya kwako. Kwa siku ya leo tunaitoa kwa Bwana, tunamwabudu Bwana. Siku nyingine zote hizo Mungu amekupa kurukaruka na vitu vyako, kupambana na maharage na wali na nini na dagaa zako nyumbani, hazitoshi tu. Mwambie jirani yako zinanitosha hizo siku nyingine. Leo niko mbele za Bwana.
Rudia tena, sema leo niko mbele za Bwana. Amen. Hallelujah. Ujiandae tu kupokea unabii muda mchache. Ujiandae tu kupokea uponyaji muda mchache. Bado hatujaabudu bado. Bado hatujaabudu. Hata ukinuna, bado hatuja. Mwambie jirani yako hata ukinuna, bado hatujaabudu. Mwambie ibada ya leo ni ya kuabudu, ya kumsifu Mungu, ni uponyaji na unabii. Inatosha. Kwa hiyo bado hatujaabudu. Ndio hivyo ibada inaanza. Mwambie jirani yako ibada ndio inaanza. Hallelujah. Ah, nimekuwa nafundisha kitu gani tangu tumeanza kongamano? Nimekuwa nafundisha nini tangu tumeanza kongamano? Wewe ni taifa teule. Nimekuwa nakufundisha wewe ni nani? Nimefundisha wewe ni taifa teule. Alhamisi nikafundisha nilifundisha Ijumaa, nikafundisha Jumamosi ambayo ni jana. Wangapi walikuwepo jana? Wangapi walipokea? Wangapi waliona maajabu ya Mungu? Na leo naendelea. Leo nafanya nini? Nataka nisikie amen, nisikie oh yes, nisikie ndio, nisikie I receive. Leo nafanya nini? Leo naendelea. Kwa kama ukufika Ijumaa, Jumamosi, ujafika, sisi tunaendelea. Sina somo lingine. Sina ujumbe mwingine. Bado sijaruhusiwa kusema kitu kingine. Ninasema hicho hicho. Hata hivyo leo nimewaibia waimbaji huu muda ili upumzike kidogo. Ufanye nini? Ufanye nini? Inua mkono wako wa kulia juu. Sema huu mkono umebarikiwa. Maandiko yanasema chochote nitakachokigusa kwa mkono huu kitazidishwa. Rudia tena, sema kitazidishwa. Kitabarikiwa. Kitaongezeka. Hivyo ndivyo nilivyo. Hiyo ndio nguvu iliyomo ndani yangu. Huo ndio utendaji wa Mungu uliomo ndani yangu katika jina la Yesu. Amen. Wewe ambaye hujasema, ni nani ya kusaidia kusema? Hallelujah. Okay, niwekea kitabu cha Nyakati. Jana sijui screen maandiko mlipeleka wapi? Hamjaniwekea kwenye screen jana. Niwekea kitabu cha Nyakati. Nataka tusome wote. Mnanisikiliza? Kila mtu mwenye njaa hapa ajipange sawa sawa. Unasikia njaa, ajipange sawa sawa. Unanisikiliza eh? Mwambie nao kama unasikia njaa, jipange sawa sawa. Mchungaji anaanza. Rudia tena, mwambie mchungaji anaanza. Kama una njaa, jipange sawa sawa. Amen. Fungulia kitabu cha Nyakati. Aha, mstari wa 12. Nimefundisha sisi ni taifa la Mungu, si ndio? Na jana nikaonyesha kwa mifano mingi sana. Jana nilipambana. Jana nilijaribu kuingiza sana uone undani uliopo, si ndio? Jinsi ambavyo Mungu ametuunganisha sisi tukawa taifa moja na taifa la Israeli. Tukawa taifa moja na uzao wa Ibrahimu. Tukawa taifa moja na nini? Sema na uzao wa Ibrahimu. Si ndio? Jana nikatoa mfano wa mti, si ndio? Nikatoa mfano wa nini? Jana nikatoa mfano wa mti. Na nikaelezea jinsi ya wataalamu wa mambo ya kilimo wanavyopandikiza miti siku hizi. Alo?
Wangapo walinielewa jana? Wanavyopandikiza miti siku hizi, si ndio? Wanachukua mti wanaoutaka, wanaupandikiza kwenye mti wanaoutaka. Wanachukua tunda wanaolitaka, wanapandikiza kwenye tunda lingine. Amen. Unanisikiliza? Wana uwezo kupandikiza chungwa likakaa sehemu moja na tunda gani? Na limao. Halo? Likakaa sehemu moja na nini? Na limao. Vikaanza kuishi pamoja, vikaanza kula chakula kimoja, vikaanza kupokea maji pamoja, vikaanza kuzaa matunda pamoja, vikaanza kufanikiwa pamoja, vikaanza kupigwa jua pamoja. Lakini mtu ulitolewa huko na mtu aliyependa akaupandikiza. Emsema akaupandikiza pale. Unaona hizo sauti zako ndio sizipendi. Sema akaupandikiza pale. Yaani katika watu usiowapenda ni Wakristo ambao hawaitikii. Hello? Yaani kama uitikii mimi automatic sikupendi. Mwambie nani kama uitikii? Automatic. Automatic. Haupendwi. Haupendwi. Hello? Hello? Ninao wapendwa hapa. Hoye. Yes. Amen. Amen. Kwa Yesu alituchukua sisi kama taifa au mataifa. Oh yes. Kwa damu yake akatununua. Hello? Hello. Akatununua tuliokuwa tumeuzwa. Akatufanya kuwa taifa. Akatuchukua kama mti ambao ni taifa jingine ambalo halikuwa la Mungu. So Mungu alikuwa na taifa moja tu. Akatuchukua kama taifa ambalo lilikuwa sio la Mungu. Akatupandikiza kwenye taifa la Mungu. Maandiko yanasema kwa imani sisi ni uzao wa Ibrahim. Oh yes. Au kwa Kiswahili kingine, kwa kupandikizwa sisi ni uzao wa Ibrahim. Oh yes. Amen. Amen. Sisi ni nani? Ni uzao wa Ibrahim. Ni uzao wa Ibrahim. Na kuonjesha kidogo vya jana. Ni uzao wa nani? Wa Ibrahim. Ni uzao wa Ibrahim. Ni uzao wa Ibrahim. Kwa kama tumepandikizwa pale. Hello? Hello. Tunakunywa maji yale yale. Yes. Emsema tunakunywa maji yale yale. Tunakunywa maji yale yale. Tunakunywa maji yale yale. Tunakula mbolea ile ile. Oh yes. Tunapigwa jua lile lile. Oh yes. Tunanyeshewa mvua ile ile. Oh yes. Tunaishi kwa pumzi ile ile. Oh yes. Tunapata ushindi ule ule. Oh yes. Ah, unanisikiliza? Oh yes. Unanisikiliza? Oh yes. Kwa sisi tunapaswa kuangalia kitu kimoja tu. Hello? Hello. Tunapaswa kuangalia kitu kimoja tu. Hili taifa. Hili taifa la Mungu linaishije? Linakulaje? Linashindaje? Linafanikiwaje? Linatembeaje? Na sisi tunatembea hivyo hivyo. Mafanikio yetu hayawezi kuwa mbali na mti ule tuliopandikizwa. Oh yes. Tukijidai tunatafuta vitu vyetu nje ya ule mti tuliopandikizwa, tutakauka. Amen. Amen. Tutafanya nini? Tutakauka. Baada ya kupandikizwa pale, tusipotalishe kutoka kwenye ule mti mama, kwenye ile taifa mama, tutakauka. Hatuna namna, tulishakatwa kutoka kule na tukapandikizwa pale. Unanisikiliza? Oh yes. Unanisikiliza? Oh yes. Oh yes. Tusipokaa pale tutakauka. Tukitafuta vitu vyetu tufanya nini? Tutakauka. Sasa kuna maisha ambayo taifa linaishi. Tuna staili yetu ya kufanya nini? Ya kuishi. Ya kuishi. Nilikuwa nafundisha tangu juzi ya kwamba taifa la Israel walikuwa wanaishi kwa neno la Bwana. Walikuwa wanaishi kwa nini? Kwa neno la Kwa neno la Bwana. Walipopata shida hawakuangalia popote, walimwangalia Bwana. Oh yes. Hawakutaka
walitaka chochote, walitaka neno kutoka kwa Bwana. Oh yes. Unanisikiliza eh? Oh yes. Walitaka neno kutoka wapi? Kwa Bwana. Kutoka kwa Bwana. Hayo ndio aliyokuwa mafanikio yao. Huo ndio uliokuwa ushindi wao. Kwa njia hiyo walishinda vita. Kwa njia hiyo walipata chakula wakati chakula kilipokuwa kipo. Kwa njia hiyo waliponywa magonjwa yao. Kwa njia hiyo maadui zao wakubwa walianguka mbele yao. Huo ndio uliokuwa ushindi wao. Na sisi tukapandikizwa pale. Kwa hiyo huo ndio ushindi wetu. Mwambie jirani yako huo ndio ushindi wetu. Rudia tena sema huo ndio ushindi wetu. Okay, nika kitabu cha Nyakati mstari wa 12 atukusoma jana. Nataka nimalizie hapa alafu tuanze maombi. Tuanze nini? Eh, hey, tuanze nini? Maombi. Mstari ule wa 12. Mnaona wote? Wanasema, "Eh, Mungu wetu, je, huta wa hukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii. Wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako." Wangapi wamesikia nikisoma? Mmenisikia nikisoma? Rudi nyuma yangu, sema eh Mungu wetu. Je? Huta wa hukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii. Wanaotujia juu yetu. Wala hatujui tufanyeje. Lakini macho yetu yatazama kwako. Rudia kwa sauti, lakini macho yetu yatazama kwako. Hebu sema hili ni taifa la Mungu. Rudia tena sema hili ni taifa la Mungu. Hili ni taifa la Mungu. Macho yao yalikuwa yanamtazama Mungu. Wakati ambapo wamezungukwa na maadui, wamezungukwa na vita, wamezungukwa na mateso, wamezungukwa na magonjwa, walikuwa hawayaangalii magonjwa, walikuwa wanamwangalia Mungu. Unanisikiliza? Walikuwa wanamwangalia nani? Mungu. Maadui wakitokea, walikuwa waangalii maadui, wanamwangalia nani? Mungu. Wanamwangalia Mungu. Ngoja hapa tutaona majibu ya Mungu. Wanamwangalia nani? Mungu. Okay. Na Mungu wetu, hebu sema Mungu wetu. Mungu wetu haangalii mateso. Yeye anaangalia uzima. Mungu wetu haangalii vita, anaangalia ushindi. Mungu wetu hatangazi vita, anatangaza ushindi. Unanisikiliza? Ah, unanisikiliza? Sijaenda huko nikufafanulie kidogo ninachokisema. Nikufafanulie kidogo ninachokisema. Mwanadamu ana siku tatu. Ana siku ngapi? Mwanadamu ana siku ngapi? Halo, mwanadamu ana siku ngapi? Mwanadamu ana siku tatu. Ana siku tatu. Hebu rudia kwa sauti, sema mwanadamu ana siku tatu. Mwanadamu ana siku tatu. Tatu tu. Tatu tu. Ana siku ya kwanza, ana siku ya pili, na ana siku ya tatu. Halo? Ana siku ya kwanza, ana siku ya pili, ana siku ya ngapi? Ya tatu. Aha. Mungu anamzungumzia mwanadamu siku ya kwanza na ya tatu. Siku ile ya pili Mungu haizungumzii. Halo? Siku ile ya pili Mungu afanye nini? Nataka usikie sauti yako. Mungu afanye nini? Mungu haizungumzii. Anazungumzia siku ya tatu. Anazungumzia ya kwanza na ya tatu. Unanisikiliza? Siku ya kwanza ya mwanadamu
siku ya kwanza ya mwanadamu ni siku ya kuenjoy. Hebu sema ni siku ya kuenjoy. Ni siku ya kuona utukufu. Sema ni siku ya kuona utukufu. Ni siku ya kuona nguvu ya Mungu. Ni siku ya kuona mafanikio. Ni siku ya kuiona njia. Hiyo sauti sio yako. Sema ni siku ya kuiona njia. Rudia tena, sema ni siku ya kuiona njia. Na ni siku ya kuiona miliki. Na ni siku ya kuambiwa kwa habari ya miliki yako. Halo? Ni siku ya kuambiwa kwa habari ya nini? Ya miliki yako. Siku ya pili ya mwanadamu ni siku ya kupita kwenye vipimo. Kwenye vipimo, nisikilize. Ni siku ya kupita kwenye vipimo vya kukukabidhi uliyoyaona siku ya kwanza, uliyoyasikia siku ya kwanza. Unanisikiliza eh? Narudia tena. Siku ya pili ya mwanadamu ni siku ya kupita kwenye vipimo. Siku ya kupita jangwani. Siku ya kukabiliana na maadui ili utokee kwenye yale uliyoyaona na kuyashangilia siku ya kwanza. Unanisikiliza? Ili utokee kwenye yale uliyoyaona na kuyashangilia siku ya kwanza. Unanisikiliza? Unanisikiliza? Ndio maana siku ile ulipookoka ulishangilia sana. Na uwepo wa Mungu ulikuwa juu yako kwa nguvu sana. Ulikuwa ukiita mara moja tu Mungu anaitika na kujibu. Mungu alikuponya ghafla. Eh? Miujiza ya papo kwa papo. Ukasema huyu ndiye Mungu. Mwambie nako ilikuwa ni siku ya kwanza ya kuonyeshwa Mungu. Mungu alikuonyesha alivyo. Na alikuonyesha jinsi ambavyo ataishi na wewe. Siku ile uliufurahia wokovu. Ukaiona amani. Ukasema sitamwacha Yesu. Kama amani ndio hii sitamwacha Yesu. Kama baraka ndio hizi sitamwacha Yesu. Kama kwa Yesu ndio huku sitamwacha Yesu. Siku ya kwanza. Mwambie nako siku ya kwanza. Mungu alikuonyesha ukuu wake. Lakini hapa katikati umeanza kupita kwenye mambo magumu fulani hivi. Ukahisi ya kwamba Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha, ni siku ya pili. Siku ya pili ni siku ya kuwekwa sawa. Amen. Ni siku ya kupitishwa ili uweze kutembea na vitu ulivyoviona siku ya kwanza. Na ukiingia kwenye siku ya tatu, ile ni siku ya kukaa na kuenjoy pamoja na Bwana maisha yako yote. Unanisikiliza? Ndio maana Mungu wakati anaongea na wana wa Israeli aliwafanyia maajabu mengi sana kule Misri, si ndio? Akawatoa kule Misri kwa mkono wenye nguvu sana. Akawapigania wakatoka. Akawaambia nawapeleka kwenye nchi iliyojaa maziwa na nawapeleka kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Kwenye hiyo nchi mtafurahi. Kwenye hiyo nchi mtaenjoy. Mtakuwa taifa kubwa. Mtakula maziwa na asali. Waisraeli wote hoyo, hoyo. Tena sio maziwa ya kutoa kwenye ng'ombe. Unanisikiliza? Ni maziwa, sio yale unayokamuaga. Ni maziwa. Waliambia hiyo nchi imejaa maziwa na asali. Haleluya. Watu wakashangilia. Wakasema tunataka hiyo nchi. Wakamwambia Farao tuache tuende. Haleluya. Wakaanza safari. Kwani Mungu aliwaambia kuna vita? Aliwaambia mtapita jangwani? Aliwaambia kuna bahari ya Shamu? Aliwaambia mtakutana na maadui? Aliwaambia mnaenda wapi? Aha. Kwa ile siku ya pili hakuizungumza kabisa. Alizungumza nao ya kwanza na ya ngapi? Ya tatu. Iliyojaa maziwa na asali. Mungu wetu ni wa ajabu sana.
Huwa azungumzi matatizo. Mwambie jirani yako Mungu azungumzagi matatizo. Mungu anazungumza mema tu. Aja kusikia, mwambie Mungu anazungumza mema tu. Aja kusikia, mwambie Mungu anazungumza mema tu. Kwa hakuzungumzia pale katikati kwenye siku ya pili ya kwamba kuna nini. Aliwazungumzia siku ya kwanza, akawaambia nyinyi taifa langu na wapenda sana, nimemkumbuka Ibrahim baba yenu, nami nitawatendea mema, nitawapa. Kila mtu alichukua na kitaka siku ya lini? Siku ya kwanza wakabeba dhahabu, wakabeba magari, wakabeba nguo nzuri za thamani walizokuwa wanazitaka. Wakaanza safari, wanaimba siku ya ngapi? Wanaimba wanacheza siku ya ngapi? Wanaenda wapi? Kwenye nchi iliyojaa maziwa na nini? Wakasema ndio safari imeanza. Huku tuendako no problem. Kuna yani tumeanzia utamu huku. Tunaenda nao moja kwa moja mpaka kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Haleluya. Wameondoka tu hivi, wameondoka tu hivi. Mungu akamwambia Farao, "Oya. Utakutana nao siku ya pili." Haleluya. Utakutana nao siku ya ngapi? Utakutana nao siku ya pili. Hii ni ya kwanza. Unanisikiliza eh? Pengine adui yako alipigwa siku ya kwanza na siku ya pili ukamwona amesimama mbele zako. Halo? Alipigwa siku ya kwanza. Siku ya pili ukamwona amesimama mbele zako. Unanisikiliza eh? Anakutengeneza kwa sababu unaandaliwa kumiliki siku ya tatu. Unaandaliwa kuchukua vitu vya siku ya tatu. Unaandaliwa kuishi na ushindi uliousikia siku ya kwanza. Unaandaliwa kumiliki maziwa na asali uliyoyaona siku ya kwanza. Si kama umeelewa? Unanisikiliza.